Mabe 001 fan Nzoia Sugar. Zi za. Na naomba mafans, vile tumekuja tumedumisha amani, tunapendana. Ndio unaona mafans wa Gor Mahia, wa Nzoia, sisi wote ni mandugu. It's not about football alone. Football without fun is not football. Tunaomba tu mafans wadumisha amani, mashabiki wajitokeze kwa wingi, tujilie mazuri, tudumie, tusupport timu yetu kwa nguvu. Na tunaomba sana KFF ijaribu sana ituondolee bani ya FIFA. Maplayers wanaumia. Kama sisi mashabiki, unapata kila mara maplayers wetu wanatupigia. Tuchangie, sina fare, sina rent, sina pesa ya nyumba. Tulipie hii, sina chakula. Naomba sana Federation ijali mateams. Hata kama kuweza kufund mateam, naomba sana CS kama natusikiza. Na pia sisi tuko na mashabiki, naongea kama shabiki, tuko na groups as fans. Na sisi kama groups tulikuja pamoja tukaunda WhatsApp. Hii football inasaidia sisi mashabiki. Bila mpira ilikuwa imesimama, mashabiki wengi walikufa kwa sababu ya stress. Shabiki anakaa kwa nyumba, ameana juu ya hakuna football. Vile football imerudi, unapata mashabiki tunakuja, ndio sisi wenyewe tuko na stress kwenye manyumba zetu. Vitu yatusumbua sana, shida, maisha yamepanda. Lakini kama mpira imerudi hivi, tunashukuru. Tukikuja pamoja tunafurahi, tunashinda, tunashindwa, tunaenda nyumbani, hiyo stress inaisha. Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye, Sports Eye.